Naam, Babacar Sarr, kiungo wa kimataifa kutoka Senegal, aliyetambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kama mchezaji wao mpya katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo. Leo hii amepata nafasi ya kucheza. Amepata nafasi ya kuonyesha kile ambacho amemjalia Mwenyezi Mungu kwa maana ya kipaji chake cha mpira wa miguu. Ilikuwa katika dakika 70 wakati mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Senegal, urefu 6'1", guu lake lenye nguvu likiwa ni la kulia, na umri wake ukiwa ni miaka 26 kwa kuwa amezaliwa Julai 25 mwaka 1997, alisimamishwa na mwalimu Abdelhak Benchikha. Hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Moses Firi, alikuwa pamoja na Saleh Karabaka, ambaye Karabaka naye ni mchezaji mpya aliyesajiliwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo. Wote kwa pamoja waliingia katika kile kilichoonekana ni mpango wa mwalimu Abdelhak Benchikha kubadilisha mfumo wake wa kiuchezaji mpaka kufikia muda huu ambapo timu yake ilikuwa ikiongoza kwa bao moja bila, ndio, lakini wapinzani wao katika mechi hii ya robo finali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Jamhuri walikuwa wamesimama imara kweli kweli. Kwa maana ipi? Walikuwa kizuia kwa wingi kutokea nyuma, tunasema low block, wakishambulia kwa kushtukiza. Sasa mwalimu Abdelhak Benchikha katika kuhakikisha kwamba ushindi wake hautikiswi, lakini pia anatafuta fursa zaidi za kupata mabao, ndipo kiufundi akamsimamisha Babacar Sarr, akamsimamisha Moses Firi, akamsimamisha Saleh Karabaka. Wote waliingia baada ya kufanywa mabadiliko. Saidondi Bazonkiza ambaye alitoka kaingia Babacar Sarr, alitolewa Jabaleke akaingia Moses Firi, lakini pia alitolewa Jose Louis Mixon na kuingia huyu bwana mdogo Saleh Karabaka. Ilikuwa vipi? Ni kwamba wakati huo Simba inaongoza moja bila, na mfumo walikuwa kiutumia ulikuwa ni 4-1-3-2. Ni mfumo ambao mwalimu Abdelhak Benchikha aliutumia baada ya kwanza kwa kipindi cha pili, kwa sababu inafahamika katika kwanza kwake mwalimu Abdelhak Benchikha alianza na mfumo wa 4-2-3-1, lakini kufika kipindi cha pili wakiwa tayari wanaongoza kwa bao moja bila lilofungwa na Jabaleke kwa kichwa katika dakika 2 za nyongeza baada ya dakika 45 za awali zilizokuwa zinaonekana kwenye ubao, mwalimu Abdelhak Benchikha akafanya mabadiliko kidogo kwa kumuingiza Shaban Idi Chilunda, lakini akamtoa Abdalla Khamis ambaye alikuwa akicheza na Ngoma katika eneo la kiungo cha ukabaji. Kwa maana kwamba ile 4-2-3-1 wawili wale walikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Abdalla Khamis. Lakini kilipoanza kipindi cha pili, mwalimu Abdelhak Benchikha akamtoa Abdalla Khamis akamuingiza Shaban Idi Chilunda na kufanya safu sasa yake iwe 4-1 ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma, halafu kuna viungo watatu wa ushambuliaji, halafu washambuliaji wawili ambao walikuwa ni Shaban Idi Chilunda pamoja na Jabaleke. Sasa wakati akienda hivyo, matokeo mpaka dakika 70 zikiwa ni takriban kuanzia dakika ya 46 mpaka dakika 70 zikiwa ni takriban dakika 25 tangu afanye mabadiliko haya ya kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 na kwenda kwenye mfumo wa 4-1-3-2, bado matokeo yalikuwa ni moja bila. Lakini wakati huo huo Jamhuri wakiwa wanatekeleza vyema mipango kazi ya mwalimu wao Mohamed Mohamed, wakawa wakifanya mashambulizi ya kushtukiza ya hatari kuelekea langoni kwake. Ni katika dakika 70 ndipo kama nilivyotoka kueleza awali akafanya mabadiliko haya kuingiza wachezaji watatu akiwamo Babacar Sarr. Lengo likawa sasa kurejea katika mfumo wa awali ambapo Shaban Idi Chilunda akabaki kama mshambuliaji kinara, Jabaleke akatoka kaingia Moses Firi, Louis Mixon akatoka akaingia Karabaka, lakini huku akaendelea kucheza Onana, lakini nyuma hapa sasa akarudi mwamba Babacar Sarr ambaye sasa alikuwa akicheza na Fabrice Luamba Ngoma kutengeneza mfumo wa 4-2-3-1. Nadhani imeeleweka vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Start Sport Next Level. Sasa baada ya kuingia Babacar Sarr, jambo kubwa alilofanya huku ikifahamika wazi kwamba ametrain na timu, amefanya mazoezi na timu siku moja tu ambayo ni jana, lakini kuasili kwake ilikuwa ni juzi. Kwa hiyo hakupata muda wa kutosha wa kuwa na wenzake kutengeneza kitu kinaitwa chemistry, muunganiko, lakini pia kufanya mazoezi ya kutosha kurejesha utimamu wake wa kimwili kwa sababu ametoka safari ya mbali
Kumbuka, yeye ni raia wa Senegal, lakini alikuwa akicheza soka la kulipwa kule nchini Tunisia katika klabu ya US Monastir kabla hajaachana nao na kuondoka huko. Kwa hiyo safari ndefu ya kutua nchini, safari ndefu ya ndege, lakini kufanya mazoezi tu siku moja na wenzake, halafu akaingia uwanjani. Ulitarajia nini ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level? Ni kwamba pengine angekuwa down sana. Haikuwa hivyo. Alijitahidi aswa katika mechi hii. Babacar Sarr baada ya kuingizwa uwanjani na mwalimu Abdelhaki Benchikha, jukumu lake likawa ni kushirikiana na Fabrice Luamba Ngoma kuhakikisha panakuwa na utulivu hapa kati, kuhakikisha wanadhibiti mashambulizi ya kushtukiza ya Jamhuri yalikuwa yakiongozwa na kina Revocatus, yalikuwa yakiongozwa na kina Bukelebe Madeni, lakini pia na kiungo wao mmoja wapo pale kati. Hapa tunazungumzia yule kiungo Abdul Hafidh Nasoro, mgongoni namba 6. Walikuwa wakija kwa kutisha sana. Mashambulizi yao kushtukiza yalikuwa yakihatarisha lango la Simba. Ni kwa sababu hiyo ndipo akaingia Babacar Sarr. Alifanya nini? Katika dakika 20 alizokuwa uwanjani, yani kuanzia dakika ya 70 mpaka mechi kumalizika, Babacar Sarr miongoni mwa mambo makubwa aliyofanya ni pamoja na kupiga pasi 29. Katika pasi hizi 29, moja ilipotea. Kwa hiyo pasi zilizofika kati ya 29 zilikuwa pasi 28. Huyu ni Babacar Sarr. Kwa sababu gani? Hakuwa na mambo mengi. Ilikuwa mpira ukifika anaachia. Ikifika anaachia. Sababu inafahamika. Moja ni kwa sababu hakukuwa na sababu ya kukaa na mpira katika eneo lake akiwa kama miongoni mwa viungo wa kabaji. Lazima aachie ili rhythm ya timu, mwenendo wa timu katika kuliendea lango la Jamhuri iendelee kwa usahihi. Lakini pili, alikuwa hataki mambo mengi kwa sababu mambo mengi atafanya vipi wakati hajapata mapumziko ya kutosha tangu atoe nchini. Hili nao lazima kulisema. Lakini tatu, alikuwa anaonyesha ni namna gani anapaswa kucheza kiungo namna yake. Hana mambo mengi sana. Pata mpira, toa moja, fungua. Ndicho alichokuwa akifanya. Dakika 20, pasi 29, zimefika 28, ni passing accuracy ya 96.55, around 97%. Yes, hiki ni kiwango cha juu mno cha passing accuracy. Hilo la jambo la kwanza lilifanya. Na jambo la pili alichofanya, alicheza faulo. Ndio. Hii faulo alicheza katika dakika 76. Na aliyemchezea faulo hakuwa mwingine. Alikuwa ni Abdul Hafidh Nasor, yule kijana msumbufu pale katikati wa Jamhuri. Msumbufu kwa Simba, lakini alikuwa ni superb kwa Jamhuri. Mgongoni namba 6, Abdul Hafidh Nasor. Kama unakumbuka vizuri, wewe uliyefuatilia mechi hii mubashara kupitia matangazo ya Azam Media au kuwapo uwanjani kwenye uwanja wa New Amani Complex, yule mwenye nambari 6 ambaye kuelekea mwishoni mwa mechi alikuwa kila mara anaonekana yupo chini na akihitaji attention, akihitaji uangalizi wa madaktari kwa kile kilichoonekana kana kwamba alikuwa amechoka, ni kwamba huyu kijana alifanya kazi kubwa mno. Alicheza vizuri sana pale katikati kujaribu kutibua mipango mingi ya Simba. Sasa huyu alipokutana na Babacar Sarr katika dakika 76, Babacar Sarr akamfanyia tunasema ile tactical foul, foul ya kimbinu, foul ya kiufundi. Hii ni foul moja aliyoicheza katika dakika 20 za kuwepo uwanjani katika dakika 76. Mpira aliopoteza, maana nimekwambia alipiga pasi 29 zilizofika 28. Hiyo moja aliyopoteza ilikuwa ni katika dakika 87. Aliipotezaje? Ni kwa sababu aliipata akaigonga kwa kisigino. Hicho kisigino ndo kilimponza. Huo mpira ukapotea. Ilikuwa ni maeneo ya katikati. Lakini hata hivyo, hapo awali alipoingia dakika ya 70, zilipita dakika 3 tu, alitoa pasi kwa kisigino na ilifika vizuri. Lakini hii ya dakika ya 87 alipotoa kisigino kingine ikapotea. Huyo ni Babacar Sarr. Jambo lingine ambalo lilionekana katika mechi hii, aliwanufaisha wachezaji wengi kuzunguka eneo lake na wengine wa mbele katika hizi pasi zake. Miongoni mwa aloa pasia na walipata pasi nyingi alikuwa ni Shemalon Fondo. Yeye aliwasiliana naye sana katika mechi hii, hizi dakika 20 zilizokuwa hapo uwanjani. Mwingine alimpasia alikuwa Ayub Lacred. Yes, Lacred yeye alimrudishia mpira mara moja. Lakini mwingine alikuwa ni Kennedy Juma Wilson. Kennedy mwingine alikuwa Kapombe. Ni katika tukio moja wapo ambalo alipompasia Kapombe alikwenda pembeni akapiga cross, kwa bahati mbaya sana Shabani Idi Chilunda alipishana nayo hiyo cross kutoka kwa Kapombe, ambayo ni pasi kutoka kwa Babacar Sarr. Mwingine alikuwa ni Shabani Idi Chilunda. Yes, Chilunda.
Chilunda. Mwingine alikuwa ni Onana. Onana naye alinufaika na huduma ya Babacar Sarr. Yes, na pamoja na Karabaka. Saleh Karabaka, Karabaka. Walikuwa hawa ni miongoni mwa walionufaika na huduma yake. Wakati huo akiwa ameingia kama alivyotoka kueleza kutengeneza ile mabeki walinzi wawili wakati kwa amini viungo wawili wa ulinzi wakati akiungana na Fabrice Luambangoma akiwa amechukua nafasi ya Saidoni Bazonkiza. Yes, huyu ndiye Babacar Sarr. Hakufanya mambo makubwa sana kwa dakika 20 zilizo kuwapo katika dakika ambazo Simba ilihitaji sana kwanza kuhakikisha inalinda ushindi wake bao moja, kwa sababu vijana wa Jamhuri leo walikuja kivingine, walikaa sana nyuma na kushambulia kwa kustukiza. Lakini pili, kuhakikisha Simba inaendelea ku retain mpira, inaendelea kumiliki zaidi mpira kama ilivyokuwa awali, ikiwa ni mbinu moja hapo ya kudhibiti mashambulizi ya kushtukiza ya Jamhuri, kwa sababu kuwepo kwake yeye kukaongeza utulivu pale katikati. Kutoka kwa Ngoma peke yake alimkuta wakawa wawili. Muda mwingi hizo pasi alizokuwa anacheza ni za kuhakikisha Jamhuri hawakaribii kuumiliki mpira. Kwa hiyo hili ndilo alilifanya. Lakini kingine alikuwa anaachia moja moja kama nilivyotoka kueleza awali, kwa sababu ambazo nimetoka kueleza ni za kimbinu, lakini pia ukweli kwamba utimamu wake wa kimwili ulikuwa sio 100%, kwa sababu yeye ni binadamu, amewasili juzi, mazoezi jana, leo mechi. Hawezi akawa vile ambavyo inatazamiwa sana. Lakini kimsingi alionyesha kila dalili kwamba yeye analeta kitu kipya katika eneo la kiungo cha ulinzi. Akiungana na Fabrice Luambangoma, akiungana kina Kanuti, kina Muzamiru Yasin Salemba, kina Abdalla Khamis, bila shaka Simba wamepata kitu. Ni swala kusubiri zaidi, kwa sababu yeye ni juu ya kuthibitisha kile ambacho amekuwa kielezewa mara kwa mara. Na inafahamika mchezaji anaweza kufanya vizuri eneo moja alafu kwingine ikawa tofauti. Bila shaka kwa wana Simba na wapenzi wa ligi kuu Tanzania bara na klabu zetu nchini watatamani kuendelea kumuombea ili aonyeshe kile alichotoka nacho huko, kile alichokifanya wakati anachezea US Monastir, hususan katika mechi moja wapo aliocheza mwezi wa saba ya Arab Club Championship, ambapo US Monastir walicheza na Al Nassr ya kina Cristiano Ronaldo kule Saudi Arabia. Katika michuano hiyo miongoni mwa waliocheza vizuri alikuwa ni pamoja na huyu mwamba Babacar Sarr. Lakini pia alicheza kwa ujumla mechi 7 akiwa US Monastir, akacheza mechi 47 akiwa na Olympic Beja ya ligi kuu ya Tunisia, akacheza mechi 7 na FC Tengwith. Ana ubora hali ya juu, cha msingi kuendelea kuonyesha kile alichokionyesha huko basi akionyeshe Simba. Vinginevyo itakuwa ni tofauti na matarajio ya wengi. Vinginevyo itakuwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao anang'ara sehemu moja alafu kwingine anachemsha. Kwake bila shaka ataendelea kung'ara, kwa sababu dakika 20 kupiga pasi 29 kuzifikisha pasi 28 ni dalili kwamba anakwenda kuongeza utawala wa klabu ya Simba katika eneo la kati la uwanja dhidi ya wapinzani wao mbalimbali, kwa sababu kumbuka hii ilikuwa ni mechi ya robo finali, mechi ambayo Jamhuri walibadilika sana kutoka wale waliopigwa 5-0 mpaka mapumziko na Yanga kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi hadi kuwa timu ya robo finali inayowania kwenda nusu finali kwa kucheza kimbinu, ikisusa mpira, ikimiliki nafasi, ikiacha possession, ikimiliki position. Paka mwisho wa mechi Simba amiliki mpira 70%, na aliongeza uo umiliki ni pamoja na mwamba Babacar Sarr mgongoni namba 33, kwa sababu paka mapumziko Simba ilikuwa inamiliki mpira 61%, Jamhuri 39%. Lakini baada ya mechi kumalizika, baada ya kuchezwa vyema kipindi cha pili, Simba wakamiliki mpira wastani 70%, lakini Jamhuri 30%. Kwa maana ule utawala wa mpira uliongezeka zaidi kipindi cha pili, na waliosaidia pamoja na wachezaji wengine wote na yeye akiwemo huyu mwamba Babacar Sarr. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri. Lakini ameanza na pasi 29 kama mguu wake wa kwanza kuitumikia klabu ya kempia ya Simba. Pasi ya 29 alimpigia nani? Alimpigia kijana Mohamed Musa, ambaye naye alikuja kuingia kuelekea mwishoni mwa mechi baada ya kutoka kwa Shaban Idi Chilunda aliyekuwa anaonekana kana kwamba ameumia. Babacar Sarr, nadhani ameanza vyema. Au wewe unasemaje uliyeshuhudia mechi? Weka hapo comments zako kupitia channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini pia endelea ku like na pia ku subscribe channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, ikiwa ni hatua za kuiunga mkono juu ya kuepo kwake. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukran jazilan. Bye bye.